Kwa hivyo tunakuja kama ni members tupatie hata sisi bali wakulima. Tumeeseka kama tunangoja hii shamba ambaye hatujui atatoka lini. Hata hakuna roboti ya kuonyesha mtoto yako ati kuna shamba hapa. Hii wa Masai ni karibu ni ndugu yetu. Tuko ndugu na hawa. Na nilisema wacha tukuje tukae hii shamba, tukawe. Alafu abitie pale lingine, sisi na abitie pale lingine. Kila mtu apate ya kukula. Lakini tuliona hiyo ndio nakuwa tuliona hiyo mambo ya pita atukupikana atukufanya nini atutaki hiyo sababu mekaa kwa muda mrefu kutoka 1992 mpaka sasa. Hiyo kesi iko appeal na bado tunangojea koti tatue sababu wale watu ambaye wako hapa ni wenyeji na wote wako na title na shamba imekuwa demarcated na kila moja. Even if there is a court order, even if there is a claim of right that somebody feels entitlement to any parcel of land, there are legal processes that ought to be followed, not just Tungu the gangster style of trying to do things in a forceful manner that is likely to be met with force. And it's likely to bring about some chaos around here.